Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye channel yetu ya Sofia. Jina langu naitwa Sophie, ila kama ni mgeni kwa channel hii usisahau kusubscribe na kubofya kengele inayofuata baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata video zetu pale zinapotoka. Na leo jikoni nimekuletea recipe ya kutengeneza ice cream ya chocolate nyumbani bila kifaa maalum. Kwa mahitaji utahitaji chocolate iliyoyeyushwa kiasi robo kikombe, ambapo nimeyeyusha juu ya maji ya moto, na utahitaji unga wa kokoa kiasi nusu kikombe, na utahitaji arki ya vanila, unaweza kutumia hiyo clear au kutumia dack, na utahitaji maziwa mazito condensed milk, na video ipo kwenye channel yetu. Na utahitaji whipping cream ambayo imewekwa kwenye baridi, ambapo mimi nimetumia ya kununua na ni whipping cream regular. Unaweza kutumia whipping cream yote ile ambayo wewe unaona inafaa. Kwenye bakuli ya kuchanganya utatia yale maziwa kiasi vikombe viwili, whipping cream kiasi vikombe viwili. Alafu utatia ile condensed milk ambayo mimi nimetumia 250 ml za condensed milk ambayo ni sawa na kikombe kimoja, na kisha utatia arki ya vanila kiasi kijiko kimoja cha chakula. Ila kitu cha kunoti wakati wa kutengeneza ice cream, jitahidi vifaa vyako pamoja na zile mixture zako ziwe zimewekwa kwenye baridi kiasi zimepoa tu. Kisha utachukua hand mixer yako, utaanza kupiga ile mchanganyiko wa cream, ambapo utapiga kwa spidi ndogo ama spidi ya kati, usipige kwa spidi kubwa. Utawapiga mpaka atakapokuwa mazito kiasi kwamba ukichukua kijiko ukijaribu kuimwaga ile hainakuwa haimwagiki, kama ambavyo inaonekana hapo. Ikisha kufikia hapo, unachukua ile chocolate yako iliyoyeyushwa unaimwagia kwenye ule mchanganyiko uliopigwa. Alafu utatumia mwiko au utatumia spatula kama mimi hapo. Utachanganya, utahakikisha kila kitu kimechanganyikana, chocolate imechanganyikana na ile whipping cream, condensed milk na ile arki ya vanilla, yani ule mchanganyiko uliopigwa. Kisha kuona umechanganyika vizuri, unachukua ile unga wa kokoa unapitisha kwenye chujio, alafu unauchuja kuelekea kwenye ile mchanganyiko wa cream. Alafu utakuwa ukiweka kwa awamu na kuhakikisha kwamba wakati umeka awamu ya kwanza umemaliza, umechanganya vizuri, unachuja, unamalizia mpaka kile kiasi tulichokusudia cha nusu kikombe kimekamilika. Unahakikisha umechanganya vizuri, hakuna iliyojitenga. Na ukishakuwa umemaliza kuichanganya, inakuwa inaonekana namna hiyo. Ukishakumaliza hapo, utachukua container zako ambazo umeziandaa. Mimi nimetumia container za freezer kama hizo. Utachukua hizo container, kisha utaanza kuiweka ile mchanganyiko wako wa ice cream, utaweka kwenye zile container. Nilijaribu kupigia mara moja ili kuondoa ile hewa ambayo unakuta haijafika chini lakini ipo zimestand huko juu, kwa hiyo nikajaribu kupigia mara moja kuiweka sawa. Utafunga, uhakikishe umebana vizuri, au kama hauna mfuniko wa kubana vizuri utachukua plastic wrap, utaipitisha juu ya ile layer ya juu ya ice cream. Mimi niliweka kwenye container moja na haikutosha, kwa hivyo nililazimika kuweka kwenye container ya pili. Kisha kumaliza, kuna mtu kanipa kwenye bakuli yangu. Haya, ndio kulamba. Utafunika na yenyewe. Kisha utazichukua container zako ndio utaendelea kuweka kwenye freezer, ambapo utaenda zitakaa kiasi masaa 6 mpaka 8, au unaweza ukaziweka usiku mzima mpaka kesho asubuhi na kwa ice cream zako zipo tayari. Hiyo ni baada ya kufreeze. Ice cream zangu zinaonekana hivyo. Utachukua ice cream scoop na utachukua kibakuli kiasi kidogo tu cha ice cream. Na ukiona kama umegandisha na ice cream yako imekuwa ngumu, basi hii scoop utaipitisha kwanza kwenye maji ya moto, alafu ndio utakuwa ukichotea ice cream yako ili iweze kutoka.
Na unaweza kupamba kama hivyo. Mimi nimetumia melted chocolate, nikaona pamba juu namna hiyo kuleta mvuto zaidi. Na kufikia hapo chocolate yetu, ice cream chocolate yetu imekamilika, na unaweza kuendelea kuenjoy. Watoto wanapenda sana hii kitu, kwa hiyo ni vizuri ukatengeneza nyumbani kwako na wenyewe wakaenjoy. Kama mimi hapo niliwasaidia kuonja. Ni nzuri, ni tamu sana. Kama hivyo mimi nilikuwa nikijilamba sana na kila mtu alikuwa akipenda sana hii. Ila nikusisitize uendelee usubscribe kama vile haukusubscribe, na kubofya kengele inayofuata baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata video zetu pale zinapotoa. Usisahau kushare hii video na wenzako waweze kufaidika. Asante.